Yes bana, huo unaona hapo unaokokotwa ni mwili wa Mr. Ibu, mmoja kati ya waigizaji wa kongwe na wa muda mrefu kweli kweli kutokea uko nchini Nigeria. Bwana Mr. Ibu tayari mwili wake bwana umeshatolewa hospitali na kuna sehemu unapelekwa kwa ajili ya maandalizi ya hapa na pale. So bana, hii ni video ambayo ilikuwa inaonyesha mwili wake ukitoka humo hospitali. So bana, tukumbuke Mr. Ibu amepitia changamoto nyingi sana, ambapo familia yake ndio inahusishwa haswa na kifo chake. Tukumbuke kwamba Mr. Ibu amekuwa na matukio ambayo wengi watakuwa kama vile hawayajui kiundani, lakini usema kweli Mr. Ibu bwana alichokipitia ni kitu kikubwa sana sana sana, kwani mke wake wa kwanza na mke wa pili lakini pia mwanae wa kambo wote wamemfanyia vitu ambavyo si vizuri kusema kweli, kwani kumuomba mtu iPhone wakati akiwa anaumwa hoi ni kitu ambacho hatujakizoea na wala hakipo kabisa katika dunia hii. Yani mwanamke kwenda kudai vitu wakati mmewe anaumwa tena yupo hospitali, basi ni vitu ambavyo hatujawahi kuvishuhudia katika huu ulimwengu. So bana, Mr. Ibu pia aliweza kuachia video ambayo aliweza kumtaja Poa P Square. Ni moja kati ya video ambayo ilikuwa ipo trending sana kutokana na jinsi ambavyo alivyokuwa akimkubali mwamba yule. Lakini ndio hivyo tena bwana, Mr. Ibu watu naye na tayari watu waishaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya maziko ya Mr. Ibu. So bana, tunajiuliza swali ni vipi familia yake itaweza kuja kwenye jamii na kuweza kujibu kile ambacho wamehusishwa nacho, huku mke wake wa kwanza akitajika kuuza mali kisha kuondoka, lakini mke wa pili kuweza kufanya vitendo kama hivyo, kwanza kumfungulia mume wake mashtaka kwamba katembea na mwanae wa kambo, lakini kwenda kumdai mumewe simu iPhone ya 15 akiwa amelazwa, lakini pia binti yake huyo wa kambo kuweza kumiliki account yeye mwenyewe, kuzifuta majina zile za TikTok, Insta, lakini pia ile michango ambayo alichangiwa Mr. Ibu, mtoto wake huyo wa kambo ndo alichukua zile pesa. So naamini kwamba kutakuwa na vuguvugu refu sana juu ya hizi familia na kuhusishwa na kifo cha Mr. Ibu. Drop comment hapo chini, unamkumbuka vipi mwamba Mr. Ibu? Tukomentisha kinoma noma. Bye bye.